Guys, we are back from Malindi, and nimekuja chini juu ya harufu. Imagine nimerudi kutoka Malindi Trium Garden. Nasema mimi ni nani? Nasema nifike nyumbani. Umechangamka. Nishe raha premium kama kawaida tulikuwa ni miss. Oh my goodness, guys, look at that. Yaani kwa tumemiss mautamu za raha. As you can see right over there, Irene ameamua kutu surprise. Yaani nikasoft. Mama yao. Yaani hata wewe uambiwa wangu. Wale watu tulimiss machapo kamwa. Raha. Sisi ambiwa urudisha raha ya familia. Kwa nimejua tu nimemiss. Si ati nilikuwa nimemiss. Look at that. Look at that. Ni raha. Mautamu. Iko soft. Irene chapo zako ziweza. Cheki. Look at that. Kifanya hivi. Ah, yummy yummy and soft. Just as she get soft. Look at that. Look at that. Just will come at me. Oktoto wa Daphne. Niwaambie tu guys. Kama unakosa hii raha kwa hii nyumba, sijui unafanya nini. Kama hii ni Januari, tafuta kaunga kako. Imagine kuna kaunga kadogo by the way. Si lazima ununue hiyo kubwa, hapa ni kadogo. So unaenda kununua na kama mafuta kama kadogo unapika kichapo, chapo ndondo. Unaitwa ndondo ama ndondo. Na kasukuma watu wanapitisha siku. Sindio? Irene, thank you. Thank you for bringing us raha, guys. It's about time it goes down. Yes, mama yao kama kawaida ini Nekesa that 1924 Instagram mandi. Kwenda huko. Tumaripo kufika 150 by the way. Amen. Congratulations. Good job. Amen. And follow Instagram. Subscribe to Diana Bahati YouTube channel. Utapata hii mautamu tu. Yes. Maisha. Raha.